DJ Sports. Karibu sana mdau wa soka popote pale ulipo, sharuti sana kwako mdau wa soka ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu, lakini kama bado ni wakati wako right now wa kuweza kugusa alama nyekundu iliyoandikwa neno subscribe ili usipitwe na habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Karibu wana familia wa michezo, unaweza kushare nasi kupitia sehemu yako ya comment, tuambie uko wapi na unapata habari zetu ukiwa maeneo gani, basi nasi tutapata kuiona hapa comment yako. Moja kwa moja ni kuhusiana na mchezaji wa klabu ya Simba Sports Club, moja kati ya mchezaji ambaye hivi karibuni amekuwa ni gumzo hasa kupitia social network mbalimbali. Kwa mara ya kwanza Saido Ntibazokiza leo hii ameweza kupokea tuzo, moja kati ya tuzo makini kweli kweli, lakini pia tumeweza kuona mengi ambayo yaloweza kujili mara baada ya Saido Ntibazokiza kupokea tuzo kwa mara ya kwanza kabisa, moja kati ya tuzo makini ambayo aloweza kupewa siku hii leo. Ameweza kushanasi kupitia mtandao wake wa Instagram na kuweza kuwashukuru wadau wa soka, lakini pia mashabiki mbalimbali ambao wanamfuatilia vyema mchezaji huyo. Lakini pia tumeweza kuona kwamba ni kuhusiana na tuzo hiyo ambayo aliweza kupewa ni kulingana na ubora ambao aliweza kuonyesha katika msimu huu wa ligi kuu soka Tanzania bara 2022-2023, huku akiwa amenyakua tuzo ya mchezaji wa msimu mwaka 2022-2023 kutoka katika kampuni ya Live Ball, moja kati ya update kubwa kwa sasa ikiwa inazidi kupamba kasi. Saido Ntibazokiza ni moja kati ya tuzo aliweza kushinda kwa sasa, huku akiwa anasubiria kuona nini tamko la TFF mara baada ya kufanya vizuri hasa kuingia katika kinyang'anyiro cha tuzo ya mfungaji bora wa msimu. Hivyo tutaweza kuona mengi mara baada ya TFF kuweka wazi ni nani ataibuka na tuzo hiyo. Hii ni mara baada ya Saido Ntibazokiza kufungana na Fiston Kalala Mayele, mshambuliaji wa klabu ya soka ya Da Young African. Tutaweza kuona mengi ambayo yataweza kujili siku hiyo ya ugawaji wa tuzo, lakini leo ni kuhusiana na hii tuzo ambayo aliweza kushinda mchezaji huyo wa klabu ya soka ya Simba. Mashabiki wengi kweli kweli wametokea kumpongeza mchezaji huyo mara baada ya kuweza kufanya vizuri katika msimu huu wa ligi kuu soka Tanzania bara. Nikukumbushe tu Saido Ntibazokiza aliweza kutua kunako klabu ya soka Simba kwenye dirisha dogo la usajili, lakini pia tangu kutua kwake amekuwa ni gumzo sana tangu ajiunge na wekundu wa Msimbazi. Nini maoni yako mdau wa soka? Usisahau kugusa neno subscribe kwa ajili ya kupata habari kemkem kibao. Nitakusogezea update zote ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Asante, kwa heri.